Na karibu tena, tunaendelea na video yetu ya 3 inayohusu result management system, mfumo wa kuingiza matokeo kwa njia ya Excel program. So hapa leo ni video ya 3 ambayo inakuwa inaelezea jinsi ya kuingiza matokeo. Sasa jinsi gani unaweza kuingiza marks za wanafunzi kwenye madarasa mbalimbali, lakini pia jinsi gani unaweza kuprinti matokeo baada ya kuwa umekwisha kuingiza marks za wanafunzi. Okay, twende pamoja. Sawa, kusubscribe, like, share na kucomment kunipa feedback kwamba nini kiongezeke, nini kifanyike, tuendelee kwa pamoja. Okay, leo tunajifunza kuhusu score button. So score button unapoifungua, kitu cha kwanza utakachokiona utaona hivi. Utaona kuna term 1 scores na term 2 scores. So kama upo kwenye muhula wa kwanza, that means uko sehemu sahihi. Unapofungua tu pale score button inakupeleka moja kwa moja kwenye muhula wa kwanza. Lakini kama ni muhula wa pili, basi utabonyeza kwenda muhula wa pili. Basi hapo huu ni muhula wa pili kama unavyoona nakwambia term 2 scores all class. Sasa hapa unaweza ukarudi kwenye term 1 scores. So unaweza kwa navigate kwa namna hiyo. So tuanze na hapa term 1 scores na demonstration namna gani sasa ya kuingiza matokeo, ambapo ni sawa sawa tu jinsi utakapokuwa unaingiza kwenye term 1 ni sawa sawa utakapokuwa unaingiza term 2. So hapa kila darasa liko peke yake na lina mitihani inayojitegemea. So hapa tuanze na form 1. Form 1 hapa wana mtihani wa kwanza, wa pili, wana midterm, mtihani wa tatu, alafu wana terminal. Huu ni muhula wa kwanza, ni form 1 term 1 scores. Yani form 1 matokeo ya mitihani ya form 1 kwa muhula wa kwanza. So inategemea kuna mitihani mingapi. Unaweza kuwa na mitihani zaidi ya hii, ni sawa pia, lakini maximum ni mitihani hiyo 5 ambayo ina include, kwa mfano hapo angekuwa na end of month ya Januari, end of month ya February, then hapo midterm, then hapo anakuwa na end of month ya mwezi wa 4, then moja kwa moja kwenye terminal. So hapa tunaenda kujifunza namna gani sasa kuingiza matokeo pamoja na kuprint. So hapa unapoendelea kuingiza matokeo unafungua, kwa mfano kwenye exam 1 tutafungua hapo exam 1. Unachokiona hapa ni matokeo ya mimi kuwa nimeshaingiza baadhi ya marks kwa hawa wanafunzi, ili tusipoteze sana muda kwenye kuingiza marks. Kuonyesha namna gani ya kuingiza kwenye hawa watatu waliobaki. So hapa unachokiona kwenye namba na candidate name, haya majina yametokea kule tulipofanya registration, kwenye registration button tulipofanya registration ya hawa wanafunzi, ndipo hapo majina yalikotokea. So na hii registration number zimetokea kule moja kwa moja. Ndio maana nikibonyeza hapa kwa mfano namba 1, unaona kabisa hii formula niliyoingiza hapa ni formula ya kuyaita au call the names au kulink hii cell isome jina la kwanza kutoka kwenye registered students wa form 1. Lakini pia ukiangalia hapa itakupa jina la kwanza ambaye ana registration number ya namba 1. So hivyo ndivyo ilivyopangiliwa. So hapa tuendelee. Hapa kwenye hii sheet kwanza, kitu ambacho unatakiwa kukijua, wewe utadili na sehemu moja tu ambao ni hii sehemu. Ina sehemu 3 hii sheet. Sehemu ya kwanza inaonyesha overall class performance, ambapo hapo inaonyesha division 1 ziko ngapi, division 2, division 3, division 4, division 0, total student ambao wamefanya mtihani, lakini pia GPA ya darasa husika kwa mtihani husika. So hapo baada ya hapo kushuka chini kuna sehemu ya pili, ambayo hii sehemu ya pili inaonyesha subject performance summary. Hii ni table ambayo inaonyesha subject performance summary, na kwenye subject performance summary tuna vitu vifuatavyo: subject name, tuna subject code, tuna A ziko ngapi kwenye hilo somo, B ziko ngapi, C ziko ngapi, D ziko ngapi, F ziko ngapi kwa mtihani husika, alafu tuna wastani wa kila somo, performance ya kila somo kwa wastani, lakini pia tuna performance ya kila somo kwa grade, na hapa tuna wanafunzi wangapi hawajafanya mtihani, lakini then tuna GPA kwa kila somo. Hizi ni GPA za kila somo. Sasa wewe unadili na sehemu ya 3, ambayo sehemu ya 3 kwenye hii sheet ni kwenye kuingiza matokeo. Na kuingiza matokeo vipi? Kuingiza matokeo kwa column, kufuata hizi column kwenda chini. Kwa mwanafunzi mmoja mmoja utaenda hivi. Lakini kama mlikuwa mmeandaa
score sheet zenu kwa masomo, ambao score sheet zimepangiliwa wanafunzi kwa alphabetically vizuri, basi mnaweza kuingiza tu kwenda chini na kila mwanafunzi atakuwa anapata marks yake kwa somo husika. Lakini kama haijapangiliwa, basi kila mwanafunzi ataingiziwa marks individually. Kila mwanafunzi ataingiziwa marks individually. So hapa kuanzia hapa kwenda huku kwenye total mpaka out of ni automatic, inaleta automatic yenyewe. So wewe unadili na kuingiza marks tu, usihangaike sana kuja kwenye total, sio average, grade, division, point. Hizi zimeshatengenezwa. Maana nasema hizi zinakuwa indicated kule kwenye admin button. Nitakuja kuelezea kwa kirefu video kwenye mbeleni huko admin button inafanyaje kazi zaidi. So hapa tuanze kwenye student 3. Unaingizaje marks? Basi tuanze kumuingizia marks student 3. Kwa mfano chagua marks nyepesi tu za haraka. Kwa mfano hapo tutamwekea 88, alafu nataka kote awe na 88, kote awe na 88. Alafu huyu student 2 tutamwekea labda 96, alafu kote awe na 96. Alafu huyu, so hapa wewe utaendelea kuingiza taratibu. Kwa mfano ngoja nionyeshe kwenye student 5. Kwa mfano hapa apate 67, alafu hapo apate 9, alafu hapo apate 78, alafu Kiswahili aje apate 6, alafu English apate 92, alafu physics apate 9, alafu chemistry apate 8, alafu biology apate 82, alafu mathematics labda apate 90, alafu bookkeeping apate 90, commerce 98, alafu ICS 7, alafu bible knowledge labda tuseme amepata 54. So hapo ndivyo unapokuwa unaingiza matokeo. Hivyo ndivyo unavyoingiza matokeo. Na ukitaka kufuta matokeo, tafadhali sana, unapotaka kufuta matokeo usifute tu kawaida. Tunafuta matokeo kwa kuinsert hii dash. Dash ina maana yake kwenye formula, dash ina maana yake. Kwa nikifuta matokeo kama hapo, nikibonyeza enter, nikishuka hii itabaki empty. Ikibaki empty, hii haitahesabika. So cha kufanya, nitachukua hiyo dash, nitaicopy, nitairudisha hapo ilipokuwa. So hivyo ndivyo tunavyofuta matokeo. So jinsi tunafuta matokeo ndio hivyo. So tarudisha marks yetu hapo, ilikuwa ni 4. So hivyo. Sasa baada ya hapo sasa umeshajaza matokeo, itakuonyesha. Unaona hapa imebadilika kwenye overall class performance, total ya wanafunzi waliokaa wakafanya mtihani ni 5. So itakuwa ina count ni kiasi gani wanafunzi wamefanya mtihani. Lakini pia GPA imebadilika, imekuwa 1.7231. Hii nimekadiria kwenye viwango vingi vya desimali ili kuepusha table kuwa ndefu sana. Lakini pia waliopata 1 ni 5. Unaweza kuangalia kwenye division, wote wamepata division 1, 2 hakuna, 3 hakuna, 4 hakuna, 0 hakuna. Sasa wengine wanauliza unafanyaje kuwapangilia hawa watoto, huyu asome wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ndio maana nikasema kuna features nyingi sana kwenye Excel program, ambapo hapa sasa kama unataka kuprepare hii sheet kwa ajili ya kuprint, ni lazima utawasort ili kwamba wa kwanza aje juu, alafu wengine wafuatie chini. Sasa kwa makini unaposort, sisi tunasort according to rank. So unachokifanya wewe uta highlight kuanzia hapo kwenye namba mpaka wanafunzi wako wanapoishia. Sheet yote hiyo kama umejaza wanafunzi wote uta highlight vizuri mpaka hapo. Ukisha highlight vizuri mpaka hapo, unakuja kwenye sort and filter. Kwenye sort and filter unachagua hichi kitu kinaitwa custom sort. Hapo kwenye custom sort utachagua hapa kwenye sort by. Angalia hapa imeandikwa sort by. Sort by unachagua sasa unataka kusort according to what. Kama ningekuwa nataka kusort according to number, ningechagua namba hiyo NO. Lakini pia hapa nataka ni sort according to rank. So nataka ni sort according to rank. Rank hiyo hapo nitachagua rank, kisha nitachagua hizi sio AZ. Rank huwezi ukasort kwa AZ. Hii rank ni order ya namba, ni numbers. So utachagua from hapa custom list, ambapo sasa yenyewe itakuwa from to add list hapa. Kama wewe ulikuwa hujaad, tuanze 1 2 3 4 na kuendelea 4 na kuendelea. So hivyo ndivyo jinsi sisi tunataka iwe sorted. So nitabonyeza okay. Ukibonyeza okay, utaona hii imeshajipanga.
Unaona, nimejipanga kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa tano. Sasa angalia kilichotokea kwenye registration number. Kwenye registration number zetu kila mtu amebakiwa na registration number yake ile ile. Maana yake nini? Mtoto wa kwanza huyu rank number 1 alikuwa na registration number namba 4. So huyo ni form 1 student 4 ndo amekuwa mtoto wa kwanza. So hapo inakupa urahisi wakati wa kuprint report, ila ukizichanganya tu hizi namba zikichanganywa tu, kwa mfano hapo ukabadilisha namba kwa kuedit hapa, tayari moja kwa moja unakuwa umepelekea kuchanganya matokeo ya watoto kwenye report. Kwa hiyo kitu cha kuwa makini sana wakati unafanya sorting ni uchague kuanzia namba mpaka out of, yani unachagua sheet yote, Ukishachagua sheet yote kama hivyo, tayari unaweza ukafanya sorting according to rank na ikawa ni kitu rahisi tu wewe kuprinti matokeo yako. Sasa hii sheet ilivyo, unaweza sasa ukaprinti matokeo yako. Unaprinti vipi? Hapa kitu cha kwanza unachokifanya, kwa mfano unataka sasa kufanya decoration, utaweka logo ya shule yenu, utaweka jina la shule, utaweka address, utaweka contact, lakini pia utaeleza ni mtihani wa aina gani, exam type, maana yake ni mtihani wa aina gani, kama ni opening exam, kama ni end of month examination na vitu kama hivyo. So hapo utaweka ni mtihani wa aina gani. Baada ya hapo sasa, kitu unachofuata ni kuprint. Hamna kazi iliyobaki nyingine hapo zaidi ya kuprint. Hii sheet ni kubwa jamani. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanya unapo print ni lazima uwe makini. So kwa mfano hapo mimi nitabonyeza control P, italeta moja kwa moja kwenye kuprint. Sasa mimi hapa nilikuwa nimesha set moja kwa moja kwenye landscape, lakini mara nyingi inakujaga hivi kwenye portrait mode. Sasa kwenye portrait mode ni kwamba utakata matokeo yatakatika namna hivyo. So ili kuweka yote ionekane, utaweka kwenye landscape mode, na ukiweka kwenye landscape mode basi matokeo yako yote yataonekana namna hiyo. So hapa tuna page ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Tuna page 8. Ukiangalia vizuri hizi zinazoendelea page ya 9 ni vitu ambavyo ni vya mfumo ambavyo sio havitakiwi kuprintiwa. So utakuja hapa kwenye kuprint pages, utasema unataka kuprint page ya kwanza mpaka page ya 8, pages yani page 1 up to page 8, yani pale inapoishia kitu unachotaka kuprint. So from there utaweza kuprint moja kwa moja. Hii ni namna mojawapo ya kufanya uprint namna hiyo. Lakini kitu kingine, kama umeona kwamba kuset number ni ngumu, basi utaselect eneo ambalo unataka kuprint, lote. Kwa mfano tunaanzia hapo mpaka hapa chini, tuna select hivyo mpaka hapa. Sisi tunataka tuishie hapa kwenye hii table. Baada ya hapo ukisha select, utakuja kwenye page layout. Page layout utachagua hapa kwenye print area kwamba unataka useti hiyo kama print area, hiyo selected kama print area. Sasa hapo unaona tumefanya makosa, hatuja select out of, maana yake tungekuwa tumeitoa. So hapo tunaiongezea hiyo out of, utaselect mpaka hapo, na baada ya hapo utakuja kwenye set print area, utaklik hapo set print area. Manake kitakachokuwa printed ni hicho. Tuangalie basi kama unataka kuprint. Baada ya hapo ukibonyeza control P, inakuja page ya kwanza mpaka ya 8 automatic. Hata tukiziondoa hizi ambazo tulikuwa tumesha set tayari, itaishia tu page ya 8. Kwa nini? Kwa sababu tumeset print area specific kwamba hichi kieneo tu kwenye hii Excel ndio kiwe printed. Basi kwa kusema hayo na kuingiza matokeo, hivyo ndivyo namna ya kuingiza matokeo kwenye sheet mbalimbali kwenye madarasa mbalimbali. Basi utafanya hivyo kwa kila darasa, kwa kila mtihani. So tunarudi zetu home. So see you on the next video, ambapo nitakuwa naelekeza ni namna gani sasa ya kugenerate report, See you on the next one. Usisahau kusubscribe, like, share and comment, na pia usisahau kutana notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi video hizi zinapokuwa hewani. Karibu.